Bichi ni ya kitanda. Si niangalilia mbona nataka nifanye aje? Said you see them I say. Kama ni mwiko hivi. Sijui niangu. Si huko hadi. Hebu ana ama unajua juu nilikuwa hapa. Sijui kama imeamka hapa hivi. Sasa ndio pote nyingine basi. Hello guys, hoping you're good. My good name is Shanice and welcome or welcome back to my YouTube channel. In case you're new here guys, consider subscribing. Yeah, for the returning subscriber, thank you so much. I really appreciate it. I don't take it for granted. Yeah, so guys, let me speak ingine. Mbao mungu ametujalia na shukuru sana. And, niko hapa kwa nyumba, nilikuwa na badi. So, we were trying to solve out something. Then, inje, I don't know, ameenda kufanya nini. Kwa ameniacha nikipika, then nimemaliza kupika. So, nataka nitoke nimwambie like, nimemaliza kupika, I come to cool. Sinona? So, before that, nikamwambia, let me do something for today. Wacha nisiamushe timshani. So, iko hivi, nataka kutoka inje, nikuje nimwambie like, okay, nimwambie, I come. So, okay, unaona vile nimevaa, nimevaa ka skirt. Okay, si dogo, ama nini, but I just want, akikamu kuingi, like, akikuja, unajua obviously, sina kitu. Hata kama kaya hapa kwa kitanda, I just hope so, kama hata kaa huku kwa meza. So, kika hapa, then na mi, don't come. So, I'll be like, nimepoteza kitu. So, ndakwa na piga tu mabentoka mbele yake nione hata react aje. So, I told you to mshani uneza. So, guys, just keep, like, just stay tuned tuone reaction za huku kitanda. Just hoping that hata ona kamera. Because, pali nimeweka kwa standi ya vyombo. So, I just hope to asiende huko akitafuta kikombe ya maji ama ikienda kuangalia kama food iko aje. So guys, just stay tuned. Napenda sana, keep on subscribing. So acha nitoke hapa nje nimuite. Yeah, to keep time. React kama mtoto. Ndio anga na nice. Naweza ta sudah so, nimeangusha hapa 20 box. Jadi, si kama umeiona. Si nimeanguka api. Hebu niangalia hapo. Hivi chini ya kitanda. Si niangalilia mbona nataka nifanye aje? Said you see them I say. Kama ni mwiko hivi. Sijui niangu. Si huko hadi. Hebu ana ama unajua juu nilikuwa hapa. Sijui kama imeamka hapa hivi. Sasa ndio pote nyingine basi. Hapana, sitaki nyingine. Sinataka hiyo. Mimi si nilikuwa kubai mimi. Na unajua sijui kufagia.
but in the next eye, maybe you can get it. Thank you, Mina Taka. I'm good. I'm going to leave my lumeca. Oh, when I'm born, I'm female. Nilikuwa na imeanguka sio na jezi kianguka zinafanyanga hivi kula. Kuna mgeni bwana. Kuna mgeni. Sasa hakuna mgeni. Hakuna mtu amebisha. Umesikia mtu amebisha? Eh. Sasa mimi nimeshikashika kasimu kangu. Nimeshikashika kasimu kangu usinisaidie kutafuta mbao bwana. Sasa mbao ni kutafuta. Eh, zingitoa kutafuta jumba. Kama imeanguka huku maybe. Just je hata imeanguka hapa. Sasa imeanguka huku. Ni ya bed. Nisaidia kutafuta. Nini naniangalia hivyo? Nikuulize. Kama nimeanguka ndio uko nyuma. Lazima mbedia mbele yangu. Si ndio sababu nakwambia. Nakwambia. Ni sio ni huko nyuma. Sina kitanda. Mbona na react hivyo usinisaidie kutafuta? Lazima mbedi mbele yangu. Mimi si bendi, sinatafuta vitu vyangu. Yaani mimi nipoteze pesa alafu nakwambia. Kama nitu nimele kutengi. Mi nataka yoyo yangu kwanza saa. Yo, unajua saa hiyo, hata hapa nje kuna wari wa 20. Unajua hivyo? Nisaidie kutafuta. So mku nisaidie kutafuta hata mbao yangu. Nini shida yako? So nisaidie kutafuta. Basi mimi nikitafuta, nisikia naniambia kitu. Jumi siyo ni hapa mbao. So nisaidie kutafuta mbao. Bati, sunisaidie kutafuta mbao. Sunisaidie. Sama nda shinde nisaidie mpaka sana. Sunisaidie kutafuta mbao. Kasa nipatia yangu. Mi staki yo yako, mi nataka yangu. Ndaje nimechoka, hebu nipakulia kwa. Nipakulia sari. Kwanza nipate mbao yangu. Bili, lazima unyami mbele yangu. Sina tafuta mbao yangu. Kwa sikiana, mina wajiwanga. Sina tafuta mbao yangu. Kwa nishita yako ni gani? Kwanza lazima unyami mbele yangu. Sinatafuta mbao. Tafuta mbao basi. Hata ilala. Lazima mmanzo tafuta. Hapana, basi swamke tafuta chukua wini nida. Hapana, lazima unyame mbele yangu hiyo. Hebu chukua lezo. Eti chukua lezo, lezo ni ya kwenda mbao. Kani niko na shida gani? Hebu nisaidie kutafuta mbao. Nashindia kuinama hapa mpaka saa ngapi? Uko na mambo zako. So mko nisaidie. Yaani unaweza kuja kwa nyumba. Okay, fanya. Hata vile mimi hadi najituma mpaka hata na. Okay, fanya aje. Resi. Ama maybe imeanguka huku. Usioni. Ama ipo huku. Mimi zwamki. Mimi hadi najifanya unanifanya inakawia. Si fanya aje. Unafuta pesa kishi. Hiyo mbao imeanguka hapa, si ndio? Hiyo mbao imeanguka hapa, si ndio? Yes. Ilianguka alafu ndio. So is it agenda nje? Agenda nje. Hiyo tutakuta kesho ndakutoa ingine ndakupatia ingine. Nza. Mistake ingine nataka yeye yangu. Ama symbol kwanza. Ndio unanifanya nasikia kucheka. Ama symbol kwanza. Hadi symbol kwanza. Karibu. Unajua mimi najaribu kuonesha place yenye bayi yangu. Sisi ilianguka. Ilianguka huko. Unajua ilianguka hapa na ikaroli. Ana wengi. Sisi. Ah, maybe yamuka. Maybe yamuka huko. Bali ni nini na react? Hebu amuka. Ah, kuna mambo zako. Kuna mambo zako. Swamke, nini shida yako? Eyo najua hata nimejoka kutafuta mbao. Mimi nikinama hapa, unalala. Nini nalala? Bwana pakulia ni kula. Na pakulia lakini tukipata mbao yangu. Mimi siwezi, mimi nikula nikitafuta pesa. Mimi siwezi kupoteza pesa na nini. 20 bob. 20 bob ni pesa kubwa sana. So mko nisaidie kutafuta. Na mimi hata nakuonesha. Ilianguka sijui ilienda hivi, sijui iliingia huku. Ame nilikia wapi. Sasa ni. Mbuni ya kesa. Na kuambia. Mbuni ya kesa kula. Na mbaya yangu ilianguka. Sali.
mbona kwa ni prank? Acha nashindwa. Nize na ina mapo mbele yangu. Afu ninamo na huko ukiangalia. Unajua macho yana pazia hapa. Yaani niko ay guys. Uko ndio kama mimi ndio interact ndio. Sasa kuna jificha nini? Nini ujaiona? Nini ujaiona? Kwani kuna shida gani kuinama hapa nikitafuta mbao? Anyway guys, Team Shan, we are always the best. Nikwambia. Ukiwa mahali kuna team. Msiana alikuwa anataka kuona vinanda vyake. Simba hata mimi sina shughuli. Ndio. Lakini ulikuwa na fail. Ndio ulikuwa na fail. Umeniambia ulikuwa na fail. Umeniambia ulikuwa na fail. Anyway guys, nawapenda sana. Keep on subscribing. Keep on subscribing. Nimepata boy wenu hapa. You should hit that button.